Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameteua majaji 34. Ndani ya hao majaji wote Mluhya Abraham. I want to tell you Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, wewe unateua majaji na kijana yetu alifanya interview na akashinda na akateuliwa Justice Ekrim Jalude. Wewe Uhuru umeteua watu wako na umekataa kupatia Justice Ekrim Jalude nafasi yake kama kijana mwenye amehitimu mambo ya kufanya hiyo kazi. Uhuru unatupakua, wewe unatembea na Oparanya, unatembea na Wetangula Uhuru, unatembea na Mdabadi, wao wanaenda kwako kushangilia. Lakini mwanaume mwenye mbaya anakuambia unasikia, ukienda kwake Kisumu unapeleka maendeleo. Wetangula na Mdabadi na Oparanya, kwa sababu mmeokopa Uhuru, mnaenda Kisumu hata kutambuliwa peke yake mtambuliwi. You are not fit to be leaders from our community. Have way. Asante kwa kutuma. Kuna hao. We are going to make sure, Benjamin, Mupus wa mwishmiwa wa Tangula nende mudewati wa Kholanga bakata Arwana alibadala mchinti ya Mananga One Kenya Alliance. Chinti ya Mananga One Kenya Alliance. Halimulere mwishmiwa Kalonga. Halimulere Gideon Moi. Halimulere Wikili Musalia Mudewati. Musato Balanga Hasla, then the Dr. Bonnie Khalwale. Futsa kumukupa mnyika hase.